Nairobi we, right about now, Nairobi, ladies and gentlemen, this guy, he's very witty. Give it up for the poet, Teardrop. Twende, nataka nikisema watoto wangu wewe mnajibu wewe, si ndio twende? Watoto wangu wewe, watoto wangu wewe, watoto wangu wewe, watoto wangu wewe, watoto wangu wewe. Kwa binadamu hasira hasara, the more na kula ndimu, the more vitu zinazidi kuwa acidic. Binadamu ni maasidi. Utasikia wanasema na kuombea kwa Mola, ukichunguza vizuri unapata ni Mola za dental. Na pia sio mbaya kupaka Range Rover kwa rento. Unajua hizi shamba za Nairobi zinaanza kutuma madhara mento. Si niliambiwa na mama yangu, usiweji kopea na mtu yoyote wewe. Kumbuka ukuzaliwa State House. Ina sound bien peasant kusikia that wewe ni mtoto wa peasant. But nataka nikuambie tofauti yako na wao ni ati wewe baba yako alitaka kuona pesa na yeye baba yao ako kwa pesa. Tofauti yako na wao ni ati wewe una complain of traffic, na the last time yeye aliona jam asubuhi ilikuwa ni kwa meza akimeza breakfast. Tofauti yako na wao ni ati wewe, wao walibaiwa magari zenye ni toy cars, very expensive, but wewe ulijitengenezea magari za waya. Wewe ni creator tena inventor, na usiwahi ona haya. Fanya kile ni require. Fanya kenye na require, na siku ubaya. Physically mneza cheza pamoja, lakini spiritually cheza kama wewe. Hata kama ulizaliwa Kibera, ifanye kama Okto, wacha dunia mzima ijue hakuna pweza kama wewe. Take care of environment wewe. Unajua jeneza utengenezwa na mbaa wewe. Madam, mtu wasi wai kuambia that ako after beauty na intelligence. Na kama ako after beauty na intelligence, mwambie mwanaume that anafaa kutake the whole package. The last time nakumbuka ni ati beauty plus intelligence ilikuwa zinakuja na forehead big. So madam, enda kwake na kihara. Madam, enda kwake na kihara. Usijichoche na wig. Na kama ako after complete airline, kama ako after complete airline, mwambia aende katafute kwa airport. Au kuzaliwa kuimpress mapilot, madam we ni fulcrum. Usijiwekele load kuimpress hawa mapilot, we ni empress. Na ukuzaliwa kuimpress kila mtu. Wanaume wengine ni kama makarao tu, wako na madharau tu. So kama una makeup, aina neno. Imagine hata wengine yuko na mascara na flash na blushes na foundation, bado hawezi kufikia hata kuja 32 kama set ya meno. So madam that umefika 30, mtu asikuforce uende ukaolewe. Kupata bwana at 30 sio achievement, kupata sura ya bwana at 30 ni big deal. So ni hawa nafaa wajielewe. Na kama uko disabled, usiweji underestimate watu wa great, ni watu tu kama wewe. Unajua Israelites waliongozwa na mtu anastama wewe. So kama unajua kizungu, usijichoche na kizungu buda. Mungu jibu maombi bila kuangalia grama wewe. Na pia kama umeingia unapata kizungu yako ni waititu, unaweza kuma kunyamaza na wasimuko wa kitu. So usiwahi change, we endelea tukua wewe, cause hakutawahi kuona mwingine kama wewe. Unajua hata Sunday best tu geuzwa duster, na slave geuka master. Ingia kwa makanisa tuna blema spaghetti zinachanganya mapasta na mapriest. Imagine mtu asiwe kutreat like you don't matter, we ni matter. Hata kama ulizaliwa kwa gata, imagine aliprovide mkate, atashindwa vipi kuprovide peanut butter? You are destined for greatness.
na mtu yote asiwahi change your mind hata wakidhere ni kukupeleka Kenyatta. Shukrani.